Oh, vipi? Poa. Ah, shwari miata nkolamu huku. Ah, napata mzungu wa nipanchi. Na boti mbili. Na feri mbili. Submarine mbili. Ah, atana mpango wa kutengenezea nini ile nyumba ya glasi kwenye maji. Na huko huko naangalia samaki papa nini. Hata usimindi nitakushtua. Vipi mwanaju? Poa njomba. Sure. Trust. Oh, umeingia sahi? Wow. Ndengia mda huu. Kwa mga shukilamu we. Hey, bwana. Choma kitu, shasizi mwanaju. Hey, unu ashie. Choma kitu, choma. Ni ashie. Taka na mini one. Nyono na yaona. Taka mioni yaona yaona. Na kana wana experience kweli? Ah, experience hii vichu. Eh. Ah, experience usitu msomea iko choma hizi. Ukizungudia hivi vichu mimi nilipokuwa ndogo mwanangu. Eh. Babangu alimpeleka shule nyingine huko Jamaica huko. Eh. Kitambo kitambo za maizo. Eddie Master alikuwa ni Bob. Bob Male. Bob Male ndo alikuwa mwenye hiyo school. Eh, ana kana wewe ni there. Eh, hizo zama sikuzipata. Sijui wewe ulizaliwa mwaka gani? Ah. 200 dunia ndo anza kuumbwa. Mwanangu mimi ni mzee, mimi usinione hivi. Mimi Osama bila dele nimemwona. Ina miezi miwili hapo dunia imeumbwa. Mimi ndo nazaliwa, babangu wa jamaa wa mamangu hapo. Eh. Hawajuani. Ah, ho. Wewe ndo ndewe. Siavona. Ukuzungutia there, mini there rafiki yangu. Mini na ndevu za kwenye moyo. Ah. Mini nacheza naye mpira babangu. Ah. Kwenye chome kitu mambo wa kitambo. Wa lazima niya. Niya renew. Niya rewind. Eh. Mbie, mbona maskani kumba kikimi ya hivi? Simba wele? Bao. Hmm. Offside ile. Ah. Offside kusikia firimbi. Ndaingia. Offside baba kusikia firimbi. Sasa mbona refa ameanguka? Ah! Ana kifafa ule. Huh? Ah, goalkeeper. Vihoja hivi. Ah, ili bowling comedy. Huh? Ili bowling comedy. Don't the hoja? Kanyue ndo. Ngoja nipigie simu. Ah, hii bomu kali mwanangu. Eh, kaa pilipili. Skanki. Ah, tasa. Ah, tasa. Nishasikia, sijaichoma lakini. Eh? Hello baby. Inavia mpenzi wangu. Some days. Ah. Si hivyo baby. Sija kukimbia Christmas baby. Sijajua kutafuta tena kina Zuchu walinitafuta akankodisha ngawa driver wa helicopter. Ewe. Basi kwenye ile helicopter uko juu baby madhara niliyopata. Ah. Allahu ala. Ikaje karibika ile helicopter. Uko juu anga. Basi wafikiria tafanya nini hapo? Kila mtu na parachuti yake. Ah. Mimi nkaangukia lamu huko. Eh, simzalamu huko katikati huko. Hata ndio natafuta namna kuregea baby hata usijali. Ah, uonja Zuchu atakutrendi? Oi, sitaki komenti.